tunapata huduma ya maji. Ukienda kule Nyangwale ambao mradi huu wa Nyantukuza sasa umetawa huduma ya maji. Hayo ni mageuzi makubwa ambayo yamefanywa na wakala wa maji vijijini Ruwasa kwa muda mfupi sana katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Miradi yote iliyosalia itakamilishwa mwezi Juni 2022. Aidha, katika kipindi hicho miradi mipya 912 ya maji vijijini, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 458 imekamilika na kuanza kutoa huduma. Kukamilika kwa miradi hiyo na kuanza kutoa huduma kumeongeza wastani wa upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kutoka 64.8% mwaka 2019 hadi 72.3% kufikia mwezi Juni 2021. Hadi sasa jumla ya vijiji 8,708 kati ya 12,327 vinapata huduma ya maji. Ndugu wanahabari, kwa kipindi kirefu miradi ya maji imekuwa ikitekelezwa na kukamilika, lakini haiwi endelevu katika utoaji wa huduma iliyokusudiwa, hususan katika maeneo ya vijijini. Katika kukabiliana na hali hiyo, wizara imefanya mageuzi makubwa ili kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu. Mageuzi yaliyofanywa ni ya kitaasisi, ya kifedha na kiufundi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa muundo wa kitaasisi, sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 imetoa mwanya wa jumuiya za utoaji wa huduma za maji vijijini kuajiri wataalamu wanaohusika na uendeshaji wa huduma za maji, ikiwa ni pamoja na kufanya matengenezo madogo madogo. Hivi sasa kuna vyombo vya utoaji huduma ya maji vijijini 2,115 ambavyo vimeajiri wahasibu 1,362 na mafundi 1,611. Ndugu wanahabari, kwa upande wa ufundi, hivi sasa Ruwasa ipo kwenye mchakato wa kuanzisha vituo maalum vya utoaji wa huduma kwa maana ya msaada wa kiufundi katika ngazi ya mkoa, yani Regional Technical Support Center, ambao vitakuwa na wajibu wa kusaidia jumuiya za watoa huduma vijijini. Pia vituo hivyo vitakuwa na vipuri vya mitambo ya maji ya teknolojia mbalimbali. Kuhusu fedha, wizara kupitia Ruwasa ipo kwenye hatua za mwisho za kuanzisha utaratibu mpya wa makusanyo wa mauzo ya maji vijijini, ambapo mauzo yote yatapitia kwenye mfumo wa makusanyo ya serikali, yani GEPG. Hatua hii itaimarisha usimamizi wa makusanyo na matumizi ya fedha hizo kwa ajili ya uendelevu wa huduma za maji. Pia hapa naomba niongeze, serikali imefanya jitihada kubwa juu ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini. Mathalan, unakuta umejengwa mradi wa bilioni 1, lakini usimamizi wake umekuwa ni changamoto. Nyinyi ni mashahidi. Leo anapewa mwenyekiti, anasimamia pamoja na wajumbe wake. Hakuna hata mmoja mwenye taaluma tu, hata kama koki kiharibika aweze kuweza kukarabati. Lakini eneo lingine, baadhi ya jumuiya sio waaminifu. Wanapewa pesa kwa maana ya makusanyo kwa watumiaji maji, wanagawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, mara ugomvi, mradi unaharibika, kamati imevunjwa, kila kukicha mradi unakufa na watu wanabaki katika malalamiko. Sasa sisi kama Wizara ya Maji, baada ya uanzishwaji wa Ruwasa, sisi tuna chuo chetu cha maji ambacho kimeanzishwa mwaka 1974. Jukumu lake mahususi, ilianzishwa kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao wataweza kusaidia sekta yetu ya maji, lakini kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu juu ya changamoto ambazo zinazokabili wizara yetu ya maji. Sasa kwa kuwa tuna kitu ambacho tunacho kinatutolea msaada, sisi kama Wizara ya Maji tukasema lazima tukitumie. Hili ni jeshi letu. Kwa hiyo katika kila mradi ambao tunaujenga sasa hivi tutatumia wataalamu ambao tunawazalisha, vijana wetu ambao wanatoka katika chuo cha maji, ili waende wakatoe technical support ili kuhakikisha miradi yetu inakuwa endelevu. Lakini eneo la pili la kiuhasibu, kwamba katika kila mradi ambao kwa maana ya jumuiya lazima awepo mhasibu. Anapokusanya fedha aweke akaunti katika benki ili zile fedha zitumike kuongeza vituo maeneo ambayo hayana vituo, fedha zile zitumike kwa ajili ya kukarabati vituo ambavyo vimeharibika, ili miradi yetu iwe endelevu na kuweza kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha dhamira na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi na salama inatekelezeka kwa vitendo. Huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Ndugu wanahabari, huduma ya maji mijini inatolewa na mamlaka za maji ambazo zilianzishwa kwa sheria ya maji mijini ya mwaka 1997. Lengo lilikuwa kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya mijini ili kuendana na kasi ya maendeleo ya miji. Hadi kufikia mwezi Oktoba 2021, jumla ya mamlaka 96 za miji mikuu ya mikoa, miji midogo na miradi ya kitaifa zimeanzishwa na zinatoa huduma ya maji hapa nchini. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, wastani wa wakazi wa mijini wanaopata huduma ya maji safi na salama imeongezeka kutoka asilimia 25 ya wakazi wote wanaoishi mijini mwaka 1961 hadi kufikia wastani wa asilimia 86 mwaka 2021. Ndugu wanahabari, nipende kuwakumbusha baadhi ya miradi mikubwa iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka 60. Ukenda Mwanza, eneo la Sengerema, tuna mradi wa bilioni 22 umetekelezwa. Ukenda Nansio Ukerewe, zaidi ya mradi wa bilioni 12 umetekelezwa. Ukenda Lamadi, bilioni 12 mradi umetekelezwa. Ukenda Magu, mradi wa bilioni 16. Ukenda Misungwi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameuzindua mradi ule, bilioni 12 ambao tumeziwekeza. Lakini ukenda zako Musoma katika mkoa wa Mara, tuna mradi ambao tumeukamilisha, wananchi wa Musoma mjini pale wanapata huduma maji, bilioni 46. Lakini ukenda zako Kagera kwa maana ya Bukoba, tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Lindi tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Tabora, Igunga, Nzega tuna mradi wa bilioni 600 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia mapinduzi makubwa kipindi cha hayati Benjamin William Cup walifanya dhamira ya dhati kabisa wa kuyatoa maji Ziwa Victoria na kuyapeleka katika mji wa Kahama pamoja na mji wa Shinyanga. Yote ni katika kuhakikisha wanatatua tatizo la maji. Zaidi ya bilioni 262 zimetumika katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukenda Dar es Salaam, hali ya Dar es Salaam miaka ya nyuma mnafahamu, kulikuwa na mabomba ilikuwa akiitwa ya Mchina, yalikuwa hayatoe maji. Lakini serikali kwa nia yake ya dhati kabisa ikaona kuna haja ya kutatua tatizo la maji Dar es Salaam na kufanya maboresho katika mtambo wa Ruvu Juu na Ruvu Chini. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 520 ili katika kuhakikisha wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukenda zako Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Huu ni mradi mkubwa ambao umepanga kabisa kumaliza kabisa tatizo la maji. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita zaidi ya milioni 103, lakini mradi huu kukamilika kwake zaidi ya lita milioni 200 na unakwenda kukamilisha na unaenda kuongeza uzalishaji na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kipindi cha muda mfupi tulifanya ziara na Mheshimiwa Rais na kwenda kuzindua mradi Longido, maeneo ya wafugaji ambapo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Zaidi ya bilioni 15 ya mradi ule wa fedha ambazo zimetolewa na serikali ni fedha za ndani ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukenda Okathmet, eneo la Simanjiro, ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Zaidi ya bilioni 45 zimewekezwa katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Misenyi tuna mradi wa bilioni 17, Wakiaka Bunazi, yote ni katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini tuna mradi mkubwa wa Mugango Kiabakari Butiama, ni eneo ambalo Baba wa Taifa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Jitihada kubwa za viongozi wetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akiwa mwanamama na akitambua kabisa waathirika wakubwa kwenye swala zima la maji ni wakina mama. Mimi aliniita kama waziri wa maji, amenipa maelekezo mahususi, hataki kuona wakina mama wa Tanzania wakiteseka juu ya swala zima la maji. Na ndio maana pochi la mama limetema ili katika kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu wanahabari, aidha miradi mbalimbali katika nchi yetu tunaitekeleza kwa kasi sana. Seeing is believing. Na niwaombe sana ndugu waandishi wa habari kupitia forum hii, sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari kushirikiana nanyi kupita katika miradi mbalimbali kuona kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Chuo cha maji. Ndugu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa kuwa na wataalamu wa maji nchini, mwaka 1974 serikali ilianzisha chuo cha maji ili kukabiliana na upungufu wa wataalamu ambao ulionekana mara baada ya uhuru. Hadi sasa chuo hicho kimetoa wataalamu wengi ambao ni viongozi na watendaji wakuu katika ngazi mbalimbali ndani ya wizara, katika mashirika ya umma na vyuo vikuu nchini na nje ya nchi. Chuo kinaendelea kuzalisha wataalamu wengi wa fani mbalimbali zinazohusu maji ambao wanashiriki na kuchangia utekelezaji wa majukumu ya sekta ya maji na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Chuo kina uwezo wa kudahili wanafunzi 1200 kwa mwaka katika ngazi ya stashahada na shahada katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mfuko wa Taifa wa Maji. Ndugu wanahabari, serikali ilianzisha Mfuko wa Taifa wa Maji kupitia Sheria ya Huduma za Maji na Usafi wa Mazingira namba 12 ya mwaka 2009. Kwa sasa mfuko unatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Sheria ya Huduma za Maji na Usafi wa Mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Majukumu ya mfuko ni kutafuta vyanzo vya fedha, kutoa fedha kwa watekelezaji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji na kufuatilia matumizi ya fedha hizo. Ndugu zangu wanahabari, kwa nini kumeanzishwa mfuko wa maji? Tumeanzishwa mfuko huu wa maji ambao tunapata fedha takriban bilioni 175 kila mwaka, na tunakadiria katika kila mwezi tunapata fedha bilioni 12. Hii ni fedha ambayo imewekwa ya uhakika ili katika kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapewa mwangaliko mkubwa sana. Tunaipa nguvu ya hususan maeneo ya vijijini katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Anataka nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, katika kila mwezi hatujawahi kukosa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Mwezi huu tu tumepokea bilioni 17 ili katika kuhakikisha tunaenda kutekeleza miradi yetu ya maji. Niwaombe wadau mbalimbali wakiwemo wakandarasi waje kutekeleza miradi ya maji. Fedha zipo na mama anatupa ushirikiano wa dhati katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa wakati. Wataalamu wa sekta ya maji. Ndugu wanahabari, sekta ya maji imeendelea kuimarika kutokana na uwepo wa watumishi wenye weledi na wanaojituma. Hadi sasa kuna watumishi zaidi ya 8,700 ambao wanatekeleza miradi ya maji nchini. Changamoto. Ndugu wanahabari, changamoto kubwa katika sekta ya maji ni pamoja na mahitaji makubwa ya kifedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Nyinyi ni mashahidi, na utekelezaji wa miradi ya maji si kwamba labda ukitekeleza mradi wa maji wewe upate faida. Sio utekelezaji wa miradi ya maji uwe ya kibiashara. Mathalan, serikali imetoa bilioni 600 kutekeleza mradi wa maji Tabora, Igunga, Nzega. Haina maana kutekeleza kwa mradi hule basi itahitaji faida izalishe bilioni 800. Ile imeweka mahususi tu kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo maji bado ni huduma na wala sio biashara. Kwa hiyo lazima wananchi tutambue kwamba serikali inatumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa wananchi wake. Ni vema wananchi kuthamini mchango mkubwa wa serikali katika kulinda na kutunza miundombinu ya maji ili katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini eneo la pili la changamoto ni swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia awali, leo hii nchi yetu tuna rasilimali za maji zilizokuwepo juu ya ardhi na chini ya ardhi, mita za ujazo bilioni 126. Nyinyi ni mashahidi. Leo kuna baadhi ya mito ama chemchemu nyumbani vijijini zimekauka. Zimekauka kwa sababu ya shughuli za binadamu, zimekauka tu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ni jukumu letu sote. So jukumu la Mama Samia Suluhu Hassan, ni jukumu la wanahabari, ni jukumu la Watanzania, ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Kwa hiyo maendeleo ya kulinda na kutunza vyanzo hivi za maji na kukabiliana mabadiliko ya tabia ya nchi yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote katika kuhakikisha kwamba tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Kama tunavyozungumza, maji ni uhai, lazima tulinde uhai wetu na uhai wa Watanzania. Lakini eneo lingine la changamoto, ndugu zangu, tunatambua ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, na mwenye jukumu la kumpatia maji ni Wizara yetu ya Maji. Lakini wananchi msisahau kwamba mna wajibu gani wa kulipia bili za maji. Ipo changamoto baadhi ya maeneo, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na mamlaka zetu katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji, lakini ulipaji wa bili za maji wakati mwingine ni changamoto. Ipo dhana ya kusema kwamba miradi hii ya maji, kwa maana ya maji yanatoka kwa Mungu, ila mabomba tu ndio yanatoka kwa mzungu. Kwa hiyo mwananchi hana sababu ya kulipia maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, ni kweli maji yanatoka kwa Mungu, lakini maji hayana miguu. Useme atatoka mtoni atakuja nyumbani kwako uyatumie bombani. Hapana. Maji yanokuja kwako unayotumia lazima yawe safi, lazima yawe salama, lakini lazima yawe pumped, kwa maana tuweke umeme ili kuweza kuyapampu yaweze kuufikia. Tuweke madawa ambayo utayapata maji yaliokuwa safi na salama, lakini lazima tuwe na watendaji ambao watakaoweza kutoa huduma. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, twende tukashirikiane na serikali katika kulipa bili zetu kwa wakati, lakini ni waase watendaji wetu. Ni marufuku kumbambikia mwananchi bili ya maji. Sio mwananchi ametumia shilingi 30,000 wao namlipisha 150,000 kama ana kiwanda. Na katika kukabiliana na changamoto hii ya bili za maji na malalamiko haya, sisi kama Wizara ya Maji, kwa maana mimi kama waziri wa maji, naibu waziri, katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Engineer Anton Sanga, naibu katibu mkuu kwa maana Mama Nadhifa Kemikimba na watendaji wote tumekubaliana. Teknolojia iliyopo hapa lazima tukubali kutumia kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa. Kizuri huigwa. Leo tunaona wenzetu wa TANESCO wana mita za luku. Ni muda sasa, hatuna sababu tena ya kuogopa. Lazima tuwe na mita za luku za maji. Mwananchi kama ametumia umeme wake wa maji yake ya shilingi 10,000 akisha si atakatika, ataongeza tena. Hakuna sababu tena wasoma mita kwenda kusoma mita kijanja janja bila kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumefungua milango. Sasa hivi wadau mbalimbali wanakuja kuleta prepaid mita na tunazifunga maeneo mbalimbali ili kuweza kuzistadi. Kama mwananchi hatujamfungia ili zisiwe na athari yoyote na malalamiko ambayo yasokuwa na ulazima. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha kustadi zile mita, tumefunga katika maeneo mbalimbali ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma hii nzuri pasipo malalamiko yote. Uelekeo wa sekta ya maji. Ndugu zangu, kama mnavyotambua, rais wetu wa awamu ya 6 ni mwanamama. Na mimi kama waziri wa maji alikushanita na amenieleza mambo ambayo anayataka. La kwanza, miradi ya maji kutumia muda mfupi, kukamilika kwa wakati. Eneo la pili, miradi ya maji ilikuwa kitumia gharama nyingi juu ya utekelezaji wake, wakati mwingine gharama nafuu ingeweza kutumika. Eneo la tatu, janja janja wakandarasi wasiokuwa na uwezo. Ifike mwisho, mkandarasi asiokuwa na uwezo hatopewa kazi katika wizara yetu ya maji. Lakini maelekezo mahususi mengine ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana nchi yetu imejaliwa kuwa na vyanzo toshelevu, hatuna sababu tena ya kulalamika na kuteseka wakati hali rasilimali za maji ambazo ametujalia Mwenyezi Mungu tunazo. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anasema yeye kama mwanamama na rais wa nchi hii, na akitambua changamoto kubwa ambao wanaopata wamama wenzie, anataka kutoa fedha na atashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunatekeleza miradi ya kimkakati. Elekezo la kwanza, ametuelekeza sasa maji kwa maana ya jiji hili la Dodoma. Serikali imehamia hapa Dodoma. Uzalishaji katika mamlaka ya maji ya jiji hili la Dodoma ni milioni 66. Lakini mahitaji katika jiji hili la Dodoma ni lita milioni 103. Kwa hiyo hili ni ongezeko kubwa la uhitaji wa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo sisi Wizara ya Maji tuhakikishe madamu maji yameshafika Tabora, Igunga, Nzega, sasa tufanye kila linalowezekana. Tufanye usiku na mchana, jua mvua, maji yafike hapa Dodoma ili katika kuhakikisha tunaenda kuondoa changamoto ya maji. Lakini eneo lingine ambalo ametupa maelekezo yake mahususi rais wetu, ambayo hatuna mjadala nayo, ni kuyatoa maji ya Rufiji na kuhakikisha kwamba anafika katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu wanahabari, kama mnavyofahamu, kipindi hiki cha muda mfupi tunaona kabisa mabadiliko ya tabia ya nchi yalivyoleta ukame. Leo jiji la Dar es Salaam pamoja na uwekezaji mkubwa wa uwezo wa mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini kuzalisha lita 520, lakini kutokana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi na ukame huu wa muda mfupi, tumeona kina cha maji kimepungua. Tumeona uwezo wa uzalishaji wa maji DAWASA umepungua. Badala ya kuzalisha lita 520, sasa unazalisha lita milioni 460. Zaidi ya 12% kuna upungufu. Kwa hiyo ili tuondokane na changamoto hiyo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema iwe mvua iwe jua, kwa kuwa tuna chanzo cha kutosheleza cha mto Rufiji, sasa twende tukatoe maji ya Rufiji na kuhakikisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ametuelekeza kwenda kutumia maji ya mto Ruvuma. Eneo la Mtwara ni eneo ambalo limeachwa kwa muda mrefu, ni eneo ambalo limekuwa na changamoto ya muda mrefu. Ametupa solution. Ametuambia twende tukatumie maji ya mto Ruvuma tupeleke katika mji wa Mtwara ili wana Mtwara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ametupa maelekezo maalum. Ametuambia twende tukatumie chanzo cha Mitema, twende tukatatue maji Newala, twende tukatatue maji Tandahimba, twende tukatatue maji na Nyamba. Hii yote ni katika kuhakikisha Mheshimiwa Mkuchika hoja yake naenda kutekelezeka ya ukosefu wa maji wa muda mrefu katika eneo lake la Mtwara kwa maana ya jimbo la Newala, la Tandaimba pamoja na Nyamba kwa Mheshimiwa Chikota. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza twende tukatumie chanzo cha Mto Kiwila ambapo katika jiji la Mbeya, katika mkoa wa Mbeya ambapo anatoka naibu waziri wangu wa maji na anapotoka naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha Mto Kiwila unakwenda kumaliza tatizo la maji. Lakini eneo lingine anatambua Mheshimiwa Rais. Ukenda jiji la Mwanza, uwezo wa mamlaka ya maji ya Mwanza, uwezo wake wa kuzalisha maji ni lita milioni 90. Lakini uhitaji wa sasa hivi wa maji umekuwa ni mkubwa zaidi ya lita milioni 154. Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano yake mazuri amepata fedha zaidi ya bilioni 66, maelekezo ambayo ametupa twende tukajenge chanzo cha Butimba ili kuongeza uzalishaji ili wananchi wa jiji la Mwanza kwa maana ya Magana pamoja na Elemela ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na chanzo hiki kina uwezo wa kuzalisha cha Butimba zaidi ya lita milioni 48. Na maji haya toshelevu yataenda Nyegezi, yataenda Luchelele, yataenda Mkolani, yataenda Buhongwa, yataenda Sahwa, yataenda Igoma, yataenda Kisesa, yataenda Fela pale kwenye eneo la Isijala pamoja na Usagala katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji. Lakini maelekezo mengine mahususi ametuhakikishia sisi kama Wizara ya Maji na ametupatia bilioni 1 kuwapatia wananchi wa Namanga, eneo ambalo lipo kule mpakani wameteseka kwa muda mrefu sana, na ametupa deadline mpaka itakapofika Desemba wananchi wa Namanga waende kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu wanahabari, nataka niwahakikishie sisi ni Wizara ya Maji, si wizara ya ukame. Tumejipanga. Mimi kama waziri wa maji nikishirikiana na watendaji wa wizara yetu ya maji tumekubali kufanya mabadiliko na mageuzi makubwa katika wizara yetu ya maji. Tumeona masikitiko mengi kipindi cha nyuma juu ya wizara yetu ya maji. Nataka niwaambie Watanzania, hakuna sikio lolote duniani lisiosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Tumewasikia. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu anaokosa maji manake anapata maradhi, mtu anaokosa maji afya yake inateteleka, mtu anaokosa maji hata hali ya kuzalisha uchumi wake unakuwa ni tabu sana. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tutafanya kila linawezekana ili katika kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na salama. Lakini eneo lingine tunalomshukuru Mheshimiwa Rais katika dhamira yake ya kuhakikisha itakapofika 2025 asilimia ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini ni mahusiano yake na serikali ya India. Tumepata dola milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 28. Yote ni katika kuhakikisha tunakwenda kutatua matatizo ya maji. Na niombe kwa nafasi hii waheshimiwa waandishi wetu wa habari kuwasoma katika miji hiyo 28. Moja katika miji hiyo nufaika ni mji wa Kasulu, mji wa Kayanga, Omulshaka, Mpanda, Kilwa Masoko, Muheza, Handeni, Pangani, Tarime Rorya, Mafinga, Songea, Makonde, Ulambo, Sikonge, Wanging'ombe, Makambako, Ifakara, Chemba, Chamwino, Geita, Mugumu, Rujewa, Chunya, Njombe, Manyoni na Kiomboi na Singida. Sasa sisi kama Wizara ya Maji baada ya maelekezo na fedha hizo tumekutana na wenzetu wa Exim, wakandarasi wamekushapatikana, tupo katika hatua ya mwisho ya kupewa kibali ili wakandarasi waende site katika kuhakikisha miji hii inakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine ambalo napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ana dhamira ya dhati kwenye Wizara yetu ya Maji. Ana dhamira ya dhati katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Hivi karibuni tulipata fedha za Uviko zaidi ya trilioni 1.3. Sisi sio wanufaika kama Wizara ya Maji. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake akasema hapana. Hiki kilichokipata lazima tuwape na Wizara ya Maji ili katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Katika fedha hizo za Uviko tumezielekeza katika maeneo 3. Moja, tunatambua kabisa ujenzi wa miradi ya maji wakati mwingine lazima uwe na vitendea kazi. Kwa hiyo tumejipanga kununua mitambo 25 yenye thamani ya bilioni 15 kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Sisi tuna wakala wa uchimbaji visima DDCA, wakala mahususi kwa ajili ya kuchimba visima na mabwawa. Lakini wakala wetu umepitia changamoto nyingi. badala ya kuwa wakala wa uchimbaji visima, umekuwa wakala wa kuhifadhi vyuma chakavu. Magari ni mabovu, magari yamechoka, lakini hii ni jitihada kubwa mahususi kwa ajili ya kwenda kukwamua DDCA na kuipatia vifaa vya kisasa. Jukumu letu ni kuhakikisha vifaa hivi tunatumia kwa uadilifu mkubwa, ili katika kuhakikisha maeneo yote ya vijijini tunakwenda kuchimbua ardhi na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine, ndugu zangu wanahabari, nyinyi mmefahamu, pamoja na mvua kubwa zinazonyesha nchini, bado mvua nyingi kwetu imekuwa kama laana. Mvua nyingi inakuwa inaharibu miundombinu ya maji. Mvua nyingi inapotea ilhali wananchi hawana maji. Ukenda Kiteto, wananchi wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, hawana maji. Ukenda Chemba, wananchi wameteseka kwa muda mrefu, hawana maji. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha bilioni 17 kwa ajili ya kwenda kununua seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa yale ya mitambo ya kisasa. Kwa hiyo maeneo ambayo unaweza ukachimba kisima hupati maji, kwa hiyo mwarobaini wake sasa tunakwenda kuchimba mabwawa ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Sambamba na mitambo hiyo ya mabwawa, tunakwenda kununua seti 4 kwa ajili ya utafiti. Sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukifanya kazi, lakini katika swala la utafiti hatukuwa kisasa sana. Leo mtu anakwenda kufanya tafiti, ana kifaa chake, akiangalia akiona kizakiza, anasema maji hapo, kumbe pale kuna jiwe. Kwa hiyo kwa mitambo hii ambayo tumeipata ya kisasa, na imani kazi kubwa itafanywa katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ambalo katika fedha hizi za uviko tumezitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza miradi 218 mijini na vijijini ili katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine ambalo bila kusahau, Mheshimiwa Rais kwa mahusiano yake na kwa muda mfupi ametupa maelekezo na watu wa KFW ambao wanatufadhili mradi wa Thimiu. Sasa wafadhili wale wametufungulia milango, tunakwenda kuanza mradi ule wa Thimiu zaidi ya bilioni 400, na tunakwenda kutekeleza, na mhandisi mshauri yupo saiti na wataalamu, kwa maana wananchi ambao wanadai fidia zao wamekushalipwa fidia zao. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejipanga maeneo yote ambayo yenye changamoto kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Mwisho, kwa maana ya hitimisho, ndugu wanahabari, na washukuru kwa kuja, na kupitia kwenu nimepata fursa ya kuongea na Watanzania. Kwa namna ya pekee ni washukuru viongozi wote wa kitaifa waliongoza kuanzia tunapata uhuru mpaka sasa, kwani wametoa kipaumbele katika kuhakikisha sekta ya maji na kuwa hivi ilivyo. Na washukuru wadau wote waliochangia kwa njia moja ama nyingine kufanikisha majukumu ya sekta ya maji. Ninapenda kuwashukuru wananchi wote walioshiriki kamilifu katika maendeleo ya sekta ya maji. Niwape rai wote kuendelea kushiriki katika kuhakikisha sekta ya maji inafikia malengo. Asanteni sana, na jambo la mama ni jambo letu sisi Wizara ya Maji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa Juma Awesu, Waziri wa Maji, kwa wasilisho lako zuri kwa Watanzania juu ya maendeleo ya sekta ya maji, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Naomba sasa ni niwakaribishe wanahabari wenzangu wakuulize maswali. Karibuni. Mheshimiwa, mimi naitwa Ahmad Said Mohamed, natokea Macho Media Online TV. Kwanza kabisa nikushukuru kwa wasilisho lako ambao umelitoa hapo. Kiufupi, kwa mimi binafsi nimeelewa wapi pale ambapo tumetoka na wapi ambapo tulipo mpaka hivi sasa. Lakini ningependa nikuulize maswali mawili tu, Mheshimiwa Waziri. Nilikuwa nataka kujua ipi deadline ya mwananchi kulipia maji baada ya yeye kupewa bili ile ya maji. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi sana huwa tumeona wananchi wanakatiwa maji kwa sababu tu ya kupitiliza, au pale ambapo atakapokuwa amepelekewa ile bili basi mara nyingi sana huwa kunatokea usumbufu. Baadhi ya wale ambao wanahusika kwenye jambo hilo wanatumia nguvu mpaka kupelekea kukata maji. Lakini swali la pili nilikuwa nataka nikuulize, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba fedha zile za uviko na nyinyi Wizara ya Maji mmezipata, mnazitumia. Sasa nilikuwa nataka kujua kwenye matumizi ambayo mnayafanya kwenye fedha za uviko, hamuoni kwamba mnaendelea kurudisha nyuma yale mapambano dhidi ya uviko 19 na maradhi kama hayo? Na kwenye hilo niongezee kidogo, je, wale watoaji hizo fedha kipindi hiki ambacho unawaelezea kwamba fedha mmezichukua kule kwenye uviko lakini mnazitumia kwenye maji, huoni wale watoaji nao watajisikia kidogo tofauti? Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Asanteni, naomba muende moja kwa moja kwenye swali. Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Abel Chidawali, nina maswali mawili. La kwanza, naomba kuongeza kidogo kwenye hili la ulipaji wa bili. Wananchi wasipolipa bili kwa miezi miwili tu, kuna baadhi ya mamlaka zinawakatia maji. Lakini taasisi za kiserikali zinachukua hadi zaidi ya mwaka mmoja. Nani anaumiza mamlaka yako kati ya hawa na nini kinafanyika? Swali la pili, umetutolea mfano mzuri, kwa mfano Namanga umepata shilingi bilioni 1, na Mheshimiwa Rais amekuelekeza hadi mwezi Disemba watu wa Namanga wao wamepata maji. Hebu waambie Watanzania, watu wa Dodoma lini watapata maji ya kutoka Ziwa Victoria ambako nako Mheshimiwa Rais amekuelekeza, lakini jiji la Dar es Salaam lini watapata maji ambako Mheshimiwa Rais amekuelekeza uchukue maji ya kutoka mto Rufiji? Mheshimiwa Waziri, naitwa Sharon Saua. Napenda kupata ufafanuzi kwenye mambo mawili. Kwanza kwenye mradi wa Farkwa, ni lini utaanza na hatua gani imefikiwa? Alafu nataka kupata ufafanuzi pia kwenye mikoa ambayo imeanza prepaid au mamlaka ambazo zimeanza prepaid. Ni ngapi na ziko wapi na changamoto ni nini kwenye hilo zoezi? Mimi naitwa Evans Muhando, natoka TBC. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, umesema miradi ya maji itakamilika mwaka 2022. Kukamilika kwa miradi hii kunaweza kumaliza tatizo la maji hapa nchini? Pili, jiji la Dar es Salaam sasa linapitia kwenye mgao wa maji na sehemu zingine hawapati maji kabisa. Kwa kipindi hiki unadhani tatizo hili kwa muda gani linaweza kukamilika na watu wakaanza kupata huduma maji kama kawaida? Vipi swala la upotevu wa maji? Kwa mfano nakumbuka kama miaka 3-4 Dar es Salaam wanasema kama 20% ya maji yalikuwa yanapotea. Mmefanikiwa kwa namna gani kuweza kudhibiti upotevu wa maji kwa nchi nzima ambao pia inawezekana nayo kwa tatizo la ukosefu wa maji? Na mwisho, watu wamekuwa kibambikiwa sana bili hewa za maji. Wanapelekewa wengine hawapati maji lakini bado wanapelekewa bili tu za maji. Hili nalo Mheshimiwa Waziri mnatazamaje kuweza kulidhibiti? Asante. Mheshimiwa Waziri, naitwa Sakina Abdul Masudi kutoka Ukuro FM. Nina maswali mawili. La kwanza, katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imeahidi kwamba kufikisha maji vijijini kwa asilimia zaidi ya 85 pamoja na mijini kwa zaidi ya asilimia 95. Labda kwa hali ilivyo kwa sasa, hali ikoje upatikanaji wa maji kiasilimia? Na swali la pili, umeeleza miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini kwa kauli yako umesema pochi la mama limefunguka. Watanzania wataraji nini katika miaka 5 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan? Jina langu naitwa Oliver Nyeriga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Mheshimiwa Waziri, naomba kufahamu spidi ya ufungaji wa mita za kujihesabia kama za luku za umeme, spidi ikoje kwa sasa? Naitwa Daniel Mkate kutoka East Africa Television. Swali langu ni moja tu. Jiji la Dodoma limekuwa na kero kubwa sana ya maji. Nataka niulize, je, hili tatizo ni lini litatatuliwa? Maana kuna malalamiko mengi sana toka kwa wananchi. Asante. Asanteni sana waandishi wa habari kwa maswali mazuri. Nikukaribishe Mheshimiwa Waziri uweze kujibu maswali hayo. Karibu Mheshimiwa. Karibu. So mchezo. Pigwa maswali kisa, jipigieni makofi mengi sana ndugu zangu. Kwa kweli tumefanya presentation lakini mmetupa challenge nzuri sana. Labda nianze na kaka yangu Ahmed Said. Tuna swali deadline ya kukatiwa kwa maji. Kwanza kumkatia maji mtu si fahari, lakini kubwa lazima mteja yule anokatiwa na yule anokata lazima kuwe na maelewano mazuri. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Kwa hiyo mtu anaotumia maji na yule anaotoa huduma ya maji ni kama vile ni mkulima na mfugaji. Ukitaka wali mtamu unatoka kwa mkulima, na ukitaka wali hauendi bila nyama, nyama inatoka kwa mfugaji. Kwa hiyo kila mmoja asiye kikwazo katika kumkwamisha mwenzake. Ukilipa bili yako ya maji maana yake unatusaidia sisi kupampu maji. Lakini inapotokea dharura nadhani wataalamu wetu waone namna kuweza kusaidiana. Sio tu kwamba mtu hata kama amepata dharura aina yoyote kata, lazima busara itumike. Lakini deadline ni 30 days, siku 30. Lakini eneo lingine, fedha hizi za uviko ambazo tumepewa, hatuoni kama tunarudisha nyuma mapambano. Moja ya mapambano ya uviko ni maji tiririka. Kwa hiyo kupewa kwa fedha hizi ambapo tunakwenda kujenga miradi 218 ni msaada mkubwa wa kuwaepusha Watanzania kupata maradhi haya ya uviko. Na hata hao wafadhili wataona kabisa hii nchi imejipanga na ni moja ya nchi ambayo imetumia fedha zake vizuri ili katika kuhakikisha kwamba mapambano haya tunakabiliana nayo. Lakini eneo lingine la kaka yangu Zawadi amezungumzia swala zima la mamlaka kulipa mwananchi wa kawaida anakatiwa. Sisi tumeseweka utaratibu mzuri sana. Hata hizi taasisi za serikali ambazo tunazidai, moja tumekutana na viongozi husika na wameanza kulipa ili katika kuhakikisha kwamba sisi kama wizara hatukwami na Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo wala hakuna ubaguzi wa namna yoyote kwamba huyu akatiwe huyu hatakatiwa. Kubwa bado tunasisitiza Watanzania pamoja na hata taasisi ziwe za serikali na hata hizi za kiraia katika kuhakikisha huduma wanaopata walipe kwa wakati ili huduma zetu ziweze kuwa endelevu. Lakini eneo lingine ni kuhusu swala zima la falkwa. Vipi kuhusu falkwa? Falkwa mpaka sasa tumekushalipa fidia kwa wananchi wale. Kwa hiyo watu wa African Development Bank wameonyesha nia ya kutaka kuufadhili huu mradi. Kwa hiyo tupo katika taratibu za upataji wa fedha ili kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza na wanafalkwa kwa maana Chemba na Dodoma waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine limezungumzwa swala zima la pilot ili la prepaid meter. Vipi? Nimeeleza awali ndugu zangu, ili kuondokana na manunguniko haya madogo, huyu anasema amebambikiziwa bili ya maji, sisi tumesema tuna sababu ya uanzishwaji wa prepaid meter. Jambo zuri tusikurupuke. Sisi kama wizara tumeona kwamba lazima tufanye study kwa sababu changamoto kubwa za prepaid mara nyingi zinakuwa kwenye swala zima la betri. Kwa hiyo huyu anaweza akakwambia kwamba hii prepaid meter inaweza kukaa miaka 12. Hii beti inaweza kukaa miezi 6. Lakini unaenda kuifunga kwa wananchi, inaenda kumpa changamoto. Hiko sisi hatutaki. Kwa hiyo tumeona kwanza tufanye study ya muda mfupi tujiridhishe, lakini pia tujiridhishe hata swala zima la bei. Kwa hiyo unaweza ukanunua mita kwa gharama kubwa, kumbe ungeruhusu wadau mbalimbali ungeweza kuona kumbe unaweza ukapata kwa gharama nafuu ili kumwepusha mwananchi kwenda kumbebesha mzigo ambao usiokuwa na ulazima. Eneo lingine juu ya ugawaji wa maji, ndugu zangu naomba tuvumiliane na tuombe radhi wa Tanzania. Kuna mambo unaweza wewe kama waziri ukapanga, lakini kuna mengine huwezi kupanga. Kwa mfano, leo kama swala la maji, sisi mtambo wetu Dawasa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Lakini kina kimepungua cha maji ambapo leo tunazalisha lita milioni 460. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachokiomba bado swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ni kazi yetu sote kwenye kulinda, kwa maana hata zile shughuli za kibinadamu ambazo zinaathiri vyanzo vyetu vya maji tuviepuke. Lakini mkakati ambao tulioweka wa haraka, haya maji ambayo unakuta baadhi ya maeneo mengine yanatumika kwa ajili ya umwagiliaji, tumesema Mwanza tubane kidogo. Tumewawekea utaratibu mzuri. Sio kile kiasi wanachokata kwa kiwango chote. Tunaweka utaratibu kuhakikisha maji tunaruhusu ili yatumike kwa wananchi kwa kipindi hichi cha muda mfupi. Na naamini kwa kipindi kifupi kupitia viongozi wa dini na sisi wa Tanzania tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie mvua zinyeshe ili turudi katika hali yetu ya kawaida. Lakini katika mkakati hii hali isijirudie tena, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha tunakuwa na miradi ya kimkakati, kwa mfano kwa Dar es Salaam kwenda kuanza mradi wa Rufiji ili kuhakikisha kwamba huu mtambo wa Ruvu Juu na Ruvu Chini, kwa maana chanzo cha maji cha mto Ruvu kinasaidiana na chanzo cha mto Rufiji ili changamoto hii kwenda kuikabili kabisa. Eneo la upotevu wa maji. Ndugu zangu, swala la upotevu wa maji, moja ya wizara kama nilivyokuwa nimeeleza tumefanya mageuzi. Na moja ya mageuzi ya wizara yetu ya maji tunawapima wakurugenzi wetu, tumewasainisha mikataba, tutawapima kwa performance. So bla bla maneno. Kwa mfano katika hili swala la upotevu wa maji, unaweza ukapita kwenye mamlaka ya maji, anakuambia mheshimiwa waziri, mheshimiwa naibu waziri, mheshimiwa katibu mkuu, mheshimiwa naibu katibu mkuu, hapa upotevu wa maji ni 48%. Sio fahari. Lakini kama smart unaweza ukamwambia kwa kuwa hapa mamlaka yako inapoteza maji 48%. Ndugu zangu, unaposema maji 48% inapotea, sio jambo jepesi. Maana yake tungetegemea mtaani tungekuta mabwawa makubwa ya kufugia samaki, tungeona mafuriko, lakini ukipita hakuna hayo maji. La kwanza, kuna wizi wa maji. Baadhi ya viwanda wakati mwingine vinaunganishiwa maji, hawalipi. Kuna baadhi ya mahoteli yanafungiwa maji, hayalipi. Kuna baadhi ya watumishi sio waaminifu. Kwa hiyo yale maji ambayo yanaopotea ama yanaunganishiwa watu wale yanaonekana kama vile yamepotea, ilhali hayajapotea. Kwa hiyo watu wale tumeendelea kuwashughulikia, na hata baadhi ya viwanda ambavyo vilifanya vile tulivyoweza kuvichukulia hatua. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, na katika eneo hili la maji ya upotevu ambayo yanaopotea, si busara hata kidogo kuona maji yanamwagika nje kwenye bomba alafu mwananchi hana maji. Leo mwananchi anaona maji yanamwagika, anatoa taarifa katika kile kitengo kile cha huduma kwa wateja. Anatuma klipu kwa bando lake mwenyewe, anaituma lakini hakuna response. Hiko hakiwezekani. Sisi kama viongozi wa wizara tumeshatoa maelekezo mahususi, kipimo cha standard ya upotevu wa maji ni 20%. Kwa hiyo moja ya mikakati kila mamlaka lazima iwe na task force ya haraka juu ya kudhibiti mivujo ambao maji yanapotea bila sababu yoyote. Lakini pia wananchi wanapotoa taarifa, basi ifanyike kwa haraka kwenda kuvija. Leo mwananchi akimtumia mtumishi wa kawaida harespondi, lakini mwananchi yule yule akituma klipu kwamba hapa maji yanavuja, alafu yeye waziri ama naibu itume kwenye grupu lile lao la wale watumishi. Utaona hata kama usiku na magari nini vurugu. Mheshimiwa, tunataka tuwaeleze watumishi wetu, tunapomhudumia mwananchi, mwananchi sisi ni bosi wetu na bosi hanuniwi. Lazima tuhakikishe tunatatua changamoto kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na swala zima hili la upotevu wa maji. Lakini tutakuwa na kampeni mahususi na imekwishaanza, tutaendeleza katika kila mikoa na kuwashirikisha viongozi mbalimbali, viongozi wa serikali za mitaa, ili katika kuhakikisha kwamba wao ndio wanaoishi kule na wananchi kutupa taarifa na kuweza kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii ya upotevu wa maji. Ubambikizi wa bili za maji. Nilizungumza kwamba ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi asisahau ana wajibu gani, wajibu wa kulipia bili za maji. Na ndio maana tumeanzisha taasisi yetu ya EULA. EULA jukumu lake mahususi kudhibiti bili za maji. Kwa hiyo tunawaomba na kuwataka EULA kufanya majukumu yao katika kuhakikisha wanafuatilia, na ikitokea mamlaka yoyote inayotoa bili ya maji bila kuidhinishwa na EULA lazima tuichukulie hatua. Na ikitokea mamlaka ya maji ambayo watendaji wake ama watumishi ambao wanabambikizia wananchi biza, hawa hatutocheka nao, tutashughulika nao ili katika kuhakikisha kwamba hili jambo tunaenda kulidhibiti. Dadangu amezungumza swala la ilani ya uchaguzi. Hali ipauje hapo? Ndugu yangu, nataka nikueleze sisi kwa sasa vijijini tuna 72.3 hali ya upatikanaji wa maji, na mijini tuna hali ya upatikanaji wa maji 86%. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejipanga kwa maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana itakapofika 2025 hali ya upatikanaji wa maji vijijini lazima ifike 85% na mijini 95%. Na kama nilivyokuwa nimeeleza, miradi ya kimkakati ambayo tunaojenga ambayo haijakamilika tunaenda kuikamilisha ili katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji, ikiwemo mradi wa Same Mwanga ambao Mheshimiwa Rais ametupa miezi 6 katika kuhakikisha mradi ule unaenda kukamilika na wananchi waende kupata huduma ya maji safi na salama. Spidi kwa sasa ipoje kwenye prepaid meter? Kwa hiyo spidi ambayo tuliokuwa nayo, tuna wadau wengi ambao wamekuja juu ya kuleta hizi prepaid meter, lakini tumewaomba wafungi katika maeneo mbalimbali ili kuona utendaji wa zile prepaid meter, ili kabla ya kwenda kumfungia mwananchi basi tuwe tumejiridhisha changamoto zake na kuweza kuzitatua, ili tunapoenda kumfungia mwananchi kusiwe na changamoto yoyote. Mwisho, jiji la Dodoma. Waziri wa maji, jiji la Dodoma vipi? Nikili mwaka 2015-16 sisi mitambo yetu ya Mzakwe uwezo wake wa kuzalisha maji ulikuwa lita milioni 61. Mahitaji ya jiji la Dodoma yalikuwa lita milioni 46. Kwa hiyo tulikuwa na maji ya ziada. Kwa hiyo serikali baada ya kuhamia Dodoma, nadhani mmeona ongezeko kubwa la watu. Tumetoka zaidi ya watu 300,000 mpaka zaidi imeshuta hadi zaidi ya 500,000. Na kila maeneo unaopita umeona watu wanavyoongezeka, wanavyojenga. Sasa sisi kama Wizara ya Maji hatukuna sababu ya kulalamika, tukaona lazima tufanye mipango midogo midogo ya haraka. Mikakati ya muda mfupi: moja, tulichimba visima virefu 10 maeneo ya pembezoni ikiwemo Ihumwa. Yote ni katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji ili kuongeza uzalishaji katika mfumo. Lakini pia tukachimba visima virefu venye uwezo wa kuzalisha lita 300,000 kwa saa 3 maeneo ya kule Mzakwe, ili katika kuhakikisha tunaongeza maji. Tumetoka sasa lita milioni 61 mpaka lita milioni 66, lakini wenzetu wa Ruwasa tumewapa zaidi ya bilioni 2.7 kwa mradi ule wa Njedengwa, ili katika kuhakikisha kwamba wanapita wananchi wa Yumbu, wananchi wa Mwangaza, wananchi wa soko lile la Ndugai pamoja na hii nyumba 300 pamoja na Zuguni, ili waweze kupata huduma ya maji. Lakini hili ni jambo la dharura na Mheshimiwa Rais ameliona. Sisi Mheshimiwa Rais maelekezo ambayo ametupa kwamba tufanye, iwe jua iwe mvua, twende tukayatoe maji ya Ziwa Victoria. Suluhisho la jiji la Dodoma ni maji ya Ziwa Victoria. Ni maji toshelevu ambayo si kwa kuyatumia mwananchi tu kwa kunywa, hata katika swala zima la kiuchumi. Tunaona wawekezaji kila kukicha, tunaona wadau mbalimbali kila kukicha leo wanaokwenda kwa Mheshimiwa Rais. Wale wanakuja nchini katika kuhakikisha wanawekeza hapa. Tunaona kila kiwanda cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma. Kwa hiyo kila kukicha na kila mipango ambayo tunaoifanya sisi kama Wizara ya Maji tutajikita kuona ili jambo la dharura, kuhakikisha mhandisi mshauri tunampata kwa haraka, study inafanyika kwa haraka na ufadhili wake unapatikana kwa haraka, na mradi hili uenze na wananchi wa jiji la Dodoma waende kupata huduma ya maji safi na salama. Asanteni sana ndugu zangu na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Juma Awesu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Priska Mahundi, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na viongozi wote wa Wizara ya Maji, tunawashukuru kwa kuwahabarisha Watanzania kuhusu maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi ulivyojibu maswali mengi kutoka kwa waandishi wa habari. Hii inaonyesha ni kwa namna gani unasimamia sekta muhimu kwa maisha ya Watanzania. Kwa niaba ya serikali nawashukuru waandishi wa habari kwa kuhudhuria mkutano wetu. Naomba niwakaribishe, kesho tutakuwa na Wizara ya Fedha na Mipango muda kama wa leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumefikia mwisho wa mkutano wetu wa leo. Asanteni sana. Na mtazamaji wa TBC, kama ambavyo umeshuhudia, basi Waziri wa Maji Juma Aweso akizungumza na waandishi wa habari hapa, kubwa ni kuelezea mafanikio ya wizara, wapi imetoka, inakwenda wapi katika swala zima la upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Wizara ya Maji imejipanga na mikakati mbalimbali imewekwa katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kutoka hapa katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, naitwa Nora Uledi, lakini mwenzangu nilikuwa nikishirikiana naye hapa ni Evans Muhando. Asante, uwe na siku njema. TBC1, ukweli na uhakika.